Inspekta mkuu jenerali, inspekta jenerali wa polisi kumradhi, David Kimaiyo ametishia kuwakamata wanahabari Muhammad Ali na John Alan Namu kufuatia makala ya upekuzi ya Jicho Pevu pamoja na Inside Story kuhusu shambulizi la kigaidi la Westgate ambayo wanadai yalikiuka uhuru wa vyombo vya habari. Kimaiyo anasema taarifa ya Jicho Pevu haikuonyesha uzalendo na kuongeza eti ilieneza chuki na propaganda za kivita. Mtazamaji, taarifa hiyo itakuja na mnaambiwa iko tayari hivi sasa. Kufuatia shambulizi la kigaidi mwezi uliopita katika maduka ya Westgate jijini Nairobi, wanahabari wapekuzi wa KTN Muhammad Ali na John Alam Namu kupitia makala maalum ya Jicho Pevu na Inside Story walifanya uchunguzi wa kina wa vipi shambulizi hilo lilipangwa na jinsi vyombo vya usalama vilikabiliana na magaidi. Baada ya kupeperusha makala hayo wiki iliyopita, Inspekta Jenerali wa polisi ametisha kuwakamata kwa madai eti taarifa hizo zilieneza chuki. Based on what we have seen, especially this week that we saw in the media houses, but championed by the KDN on Jicho Pevu, freedom of expression, freedom of media, under Article 34, is very clear that there is a limit that you need not to provocate propaganda war. You need not to incite Kenyans. Kimaiyo alionekana kugadhabishwa na yaliyofichuliwa kwenye taarifa hiyo, akisema ilikiuka maadili ya wanahabari mbali na kutoonyesha uzalendo. Objective reporting, objective criticism is all welcome. But we do not accept and agree on criticism that you cannot be able to account for. Je, polisi inapanga nini? We are within the law and we are looking within the law very closely for those individuals who in one way or another might have committed incidences of crime within the framework of law and the constitution that soon they will be apprehended and appear before the court. They face the consequences of this. Mbali na hayo, Kimaiyo anasema polisi inazuilia ushikio wa nane wakuu kuhusiana na shambulizi la kigaidi la Westgate na watafikisha mahakamani hivi karibuni. Patrick Amimo, KTN Leo.